Nakumbuka kuna majira fulani hivi niliwahi kuyapitia, na wakati napitia kile kipindi nikawa ninajiona kwamba sina sababu za kuomba kwa sababu napita kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo nikawa naamini kwamba ukipita kwenye kipindi kigumu hauwezi kuomba. Kwa hiyo nikawa ninahalalisha kwamba sasa Mungu, napita kwenye kipindi kigumu, hata cha kuongea sikijui, naongea nini? Kwa hiyo nikawa nimehalalisha kwamba mi sioni sababu ya kuomba. Lakini katika kusoma Biblia, siku moja nikawa ninasoma habari za Yona. Naamini watu wengi mnazifahamu, na Mungu ni mwema, akanipeleka Yona chapter 2, Yona sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Wakati nasoma tu nikakutana na ule mstari wa kwanza tu unasema, ndipo Yona akamwambia Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. So nikaanza kujiuliza, I was like, okay, Yona ametupwa baharini na ni yeye mwenyewe alisema mnitupe baharini, so katupwa. Lakini akiwa ametupwa baharini, sio tu yupo baharini, amemezwa ndani ya tumbo la samaki. Yaani yupo ndani ya bahari alafu yupo ndani ya tumbo la samaki aliyeko ndani ya bahari. Unajua, bora angekuwa tu ndani ya bahari, angeweza kusema kwamba nijitahidi kuogelea, labda nitakuwa naelea juu juu, pengine itapita boti au watapita wavuvi watanisaidia. Lakini ndani ya bahari, alafu ndani ya tumbo la samaki, alafu akiwa ndani ya tumbo la samaki, Biblia inasema Yona akamwomba Mungu akiwa ndani ya tumbo la samaki. Wakati nasoma hivyo, nikajiangalia mahali mimi nilipo, nikaona okay, hapafikii hata nusu ya tumbo la samaki ambapo alikuwepo Yona. Lakini imagine mahali ambapo alikuwepo Yona, hata kama palikuwa ni pagumu kiasi gani na hapana dalili ya yeye kutoka, bado Biblia inasema Yona akaongea na Mungu hata katika lile tumbo la samaki. Kuna wakati unaweza ukapita katika mazingira magumu sana na ukajiona sijui hata cha kuomba. Naomba nikusaidie mwanangu, omba. Ongea tu na Mungu. Unaweza ukahisi ni kweli hauna cha kuongea au hauna cha kumwambia Mungu, ila kumbe adui anakunyima ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kuzungumza naye. Biblia inasema Yona aliongea na Mungu akiwa katika tumbo la samaki. Na ukiendelea kusoma, kuna mahali Yona anasema nitageuka kulikabili hekalu lako takatifu, akiwa ndani ya tumbo la samaki. So wakati sisi tunahisi kwamba tunahitaji kukaa kwenye mazingira mazuri ndio tuombe, tukae kwenye mazingira mazuri ndio tuongee na Mungu, Yona anaamua kuomba, anaamua kuongea na Mungu akiwa katika tumbo la samaki. Kuna matumbo yamemeza afya zetu, yamemeza uchumi wetu, yamemeza maendeleo yetu, yamemeza biashara zetu. Badala ya kuongea na Mungu, tunayaacha yaendelee kutumeza. End of the day, hata kama Yona ilitakiwa utoke ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3, kama haugeuzi jicho lako kumtazama Mungu, unaweza ukajikuta unafia kwenye tumbo la samaki, na kumbe haukupangiwa kufia hapo, ila Yona haujageuka kumtazama Mungu. Can I tell you something, child of God? Mahali ulipo sasa hivi, situation unayoipitia, jambo lolote linaloendelea, haijalishi ni kitu gani katika maisha yako, please kisikuzuie kuongea na Mungu. Make sure hauzuiliwi kuongea na Mungu. Haijalishi umemezwa na jambo gani, iwe umemezwa na magonjwa, iwe umemezwa na kitu chochote. Can I tell you something? Geuka, likabili hekalu takatifu. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Yona alipogeuka kuongea na Mungu, alipogeuka kulikabili hekalu takatifu, ndio muda ambao Mungu anamwamuru samaki aende akamteme nchi kavu. Naomba utafakari, samaki ambaye anaweza kummeza Yona, manake huyu samaki alikuwa ni mkubwa. Na kama samaki huyu ni mkubwa, ina maana samaki hawa wakubwa waga hawakai kwenye kina kifupi, wanakaa kwenye kina kirefu. But angalia haya maajabu, kwa sababu tu ameongea na Mungu, Mungu anamwamrisha samaki, haijalishi ana ukubwa kiasi gani, ila anaenda mpaka nchi kavu kwenda tu kumtapika Yona. Haijalishi umemezwa na tatizo kubwa kiasi gani, haijalishi umemezwa na changamoto kubwa kiasi gani, unapogeuka kuzungumza na Mungu, Mungu ana uwezo wa kuiamuru. I pray in the mighty name of Jesus. Mungu ana uwezo wa kuzungumza na hilo tatizo ambalo linaonekana kuwa ni kubwa, limekumeza na ukatapikwa. I prophesy in the mighty name of Jesus Christ. Kama ni magonjwa, kama ni madeni, kama ni mateso, roho za mikosi, chochote kilichokumeza kikakutapike katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.